Deixa eu ver. Oya, kichumvi, muda na karibia vo. Vipi? Ah, lakini najua hutaki. Ah, poa. Vipi? Jamaa anapita ule mlevi. Subiri ni mwisabia sasa hivi. Najua atadondoka. Tatu, ah, dakika tatu. We boya we! Ujaribu kuanguka usichelewe. Musa, usifanye. Wacha mimi leo nikakusaidia kupigana mimi leo. Sasa msaada wako mimi. Wewe haiwezekani mimi. Hapana, usiongee. Nenda. Nenda katafute chakula. Ajenda kule lakini wewe ameenda sema unaweza umeenda zako dukani wewe unakuja kufanya nini huko wewe usijaribu kufanya hivyo tuanze nyumbani wewe unaniona mimi siwezi wewe hapana nishasema naweza kusaidia tulia kubali tu Leta kwa tunyamazi na tuende nyumbani. Enda nyumbani kichumvi. Mimi naenda kupigana. Hapana usiende. Hashir. Chanende hivyo hivyo. Yaani yule mdogo wangu sijui ukoje da. Sitamani hata kumuona, wacha niende. Tapigana tuna utaona. Msenge. Anakufa. Sikubali. Subiri nikuoneshe jinsi gani ilivyokuwa na uwezo. Kama ule mdogo ulikuwepo pale nyumbani. Taona. Subiri. No. Oya. Unataka kula? Oya, angalia. Moja, mbili, tatu. Go. Yeah.